mpenzi mtazamaji wa runinga SAR, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye kipindi Gospel Focus. Hiki ni kipindi ambacho kinawaangazia uimbaji wa nyimbo za kiinjili, tukiwa tunafahamu safari yao, walianzia wapi na wamekuwa namna gani katika safari nzima ya kuweza kueneza injili, na baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo ni zipi. Leo kama kawaida, ikiwa ni siku ya Jumamosi, basi tupo naye mgeni studioni ambaye atakuwa anatupasha mengi na zaidi kuhusiana na safari yake. Kwa hivyo moja kwa moja tutakuwa tunasema naye, kisha baada ya pale tutakuwa tunaendelea kumfahamu kwa kindani. Karibu sana kwenye studio yetu, labda ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani? Asante sana. Naitwa Valencia Sylvia. Gospel artist. Valencia Sylvia, labda watazamaji wetu wangependa kufahamu kwa kifupi kuhusu wewe, labda kazaliwa wapi, kalelewa wapi, kasomea wapi, alafu tutakuwa tunaingia moja kwa moja kwenye mazungumzo. Nimezaliwa Kitale. Kitale sehemu inaitwa Luhuna. So kule masomo nimesomea primary, nimesomea hapo hapo Kitale. High school nimesoma Mumias. Okay, labda uimbaji ulianza lini? Uimbaji nilianza kurecord, ile kuandika ya kurecord, nimeanza hapo nyuma lakini si sana, kitu like 2-3 years ago. Yeah, ndio mtu ambao nilianza kurecord, lakini kuimba mimi wimba tu. Ni kitu ambayo nimekuwa nayo, kuimba praise and worship, kwaya, nini, hizo ni vitu ambazo nimekuwa nikifanya sana. Kwa hivyo labda wimbo wako wa kwanza uliurekodi wakati gani? Wimbo wangu wa kwanza niliurekod hiyo nitumie Bwana, kama vile nimesema hiyo 3 years ago, kuna pale YouTube nilikuwa nimeka audio. Video by the way nimeshoot si kitambo sana, hiyo ya nitumie Bwana, because nilirekod hiyo song na nikaenda studio nikaitoa audio. Yeah. Okay, kwa sasa labda nyimbo zote kwa jumla ni ngapi ama albamu ni ngapi? Album ndio ya kwanza. Lakini nyimbo kunazo. Nina nyimbo kadhaa tu. Nikianza kuzitoa kwa sababu ya kifedha, fedha hivi. Sijapata bado fedha vizuri, lakini nikianza kuzitoa kunazo. Okay. Wengi wangependa kujua labda nyimbo zako zinatokana na nini? Ni swala kwamba wewe umepitia maisha ambayo umepitia, maisha ambayo umeona jamii ikipitia, ama nyimbo zako huja na maga? Nyimbo zangu huja pia huwa nasoma Biblia. Nikisoma Biblia unapata, nikiandika hiyo wimbo utapata message inatoka kwa Biblia. Ninailinganisha, ninaiwekanisha pamoja na maisha wangu kupitia, pia na maisha kidogo nimepitia. So unapata ninaunganisha yote, inakuwa message. Waimbaji wengi sana wamekuwa na tatizo la kupata support kutoka kwa jamii yao. Labda kuna wale ambao wanaimba, mzazi anaona kwamba sasa wewe unaimba utapata nini katika uimbaji. Wengine wanakuwa disappointed na wale ambao ni marafiki zao. Labda wewe, baadhi ya changamoto mbali na hii ni katika swala hilo. Kuna wakati umepitia wakati mgumu, ama wewe ilikuwa jamii yako ilipokea vipi waliposikia kwamba unataka kuwa mwimbaji? Uimbaji kwangu mimi ni kipawa ambacho ni kitu ambacho nafanya kwa sababu ni huduma tu iko ndani mwangu. So na sasa kurekodi wimbo, wakati ilifika time yangu ya kurekodi, sikuona kukiwa na issue na wazazi wangu, kwa sababu mimi ningependa kuimba na uimbaji ni kitu ambacho iko kwa damu kwetu. So unapata kama vile nimekuwa nikijihusisha sana na present worship, kwaya, nini. So wakati ilifika wakati wangu wa kurekodi hakukuwa na shida kwetu. Yeah. Okay. Kwa hivyo jamii yako iliweza kukuunga mkono na wako na shida yote? Hawana shida yote ya. Okay, mpenzi mtazamaji, nipo naye mgeni wetu ambaye anaitwa Valencia Sylvia. Yuko studioni, tunazungumza masuala mengi kuhusiana na uimbaji wake. Labda Sylvia, katika hali hii ya uimbaji, katika nyimbo zako ambazo tayari umezirekodi, kuna kolabo yoyote ambayo umefanya ama kuna yoyote ambayo unapania kufanya kolabo naye? A kolabo, kwa sasa hivi naimba peke yangu, sijatoa na mtu kolabo, lakini kukitokea mtu, kolabo huwa zinafanyika.
kitokea mtu wa kutoa naye kolabo, nitatoa. Okay. Yeah. Aya. Sawa. Na labda katika swala hili ulipokuwa ukianza kuimba ukiwa mchanga, kuna yeyote ambaye ulikuwa unamtazamia kwamba siku moja ningependa niweze kuimba kama fulani? Waimbaji ni wengi ambao nawapenda sana, huwa wanaimba gospel za kunifurahisha sana. So huwa sipendi kusema ninataka niwe kama fulani kwa sababu itakuwa ni kana kwamba inaonekana kwa njia nyingine, unaweza sema hivyo lakini ikaonekana ni kana kwamba hao wengine hawafanyi kazi nzuri. Lakini kuna wale waimbaji ambao ukiwasikia unaona ni kama wameimba maisha yako nini. So kuna nyimbo nyingi tu huwa zinanibariki. Dhao kwangu mimi uimbaji kwangu ulikuwa si eti ya kwamba nifikie mtu fulani. Huwa lengo langu na kwa Mungu anibariki mataifa ijue ama watu wajue Mungu yuko. Mungu usaidia watu, Mungu bariki watu. Messages ambazo ninaimba zifikie watu, mtu maisha yake ibadilike mahali, amwamini Mungu mahali, amini Mungu usaidia. So nilikuwa nataka tu Mungu anifikishe kiwango ambacho wanadamu wanaweza jua Mungu huwa na yuko. Yeah. Na labda katika hali hiyo mbona ukaamua kwamba kuimba nyimbo za injili na sio mtindo mwingine wa uimbaji? Nyimbo zangu za injili naimba kwa sababu mimi nimeokoka. Mimi ni Mkristo. So siimbi kwa sababu ni kitu kilikuja tu. Naimba kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani mwangu na ni kama huduma na nikaamua kukifanya. So kwa njia nyingine naifanya kwa sababu ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwangu. Dhambi ujua huduma ubariki. Mungu hawezi kuacha ukafanya hii kazi alafu akakosa kukubariki. Kwa sababu maandiko inasema na Mungu ataibariki kazi ya mikono yako. So unapata hata kama ni mhubiri anahubiri pale kanisani, anataka na akule tu pale kwa madhabahu kwa sababu ni maandiko. So ninajua hata kama ninafanya hii, kuna vile Mungu anaweza nibariki kupitia hii. Unaona? So ninaifanya kama huduma na ninaamini pia baraka zangu tu zitatokea tu pale pale. Umegusia swala nyingine ambalo tulikuwa nayo katika kikao kama hiki wakati fulani na mwimbaji mmoja, na alikuwa ananiambia kwamba tatizo ambalo lipo sana ni support haswa kutoka hata kwa makanisa. Manake wewe unahudumu katika kanisa fulani labda pale Kitale, na wanajua kwamba sisi tupo na mwimbaji. Unapata kwamba kanisani wanapokuwa na mkutano, labda ni mkutano wa kina mama, wanapokuwa na mkutano wa kanisa, wanaweza wakaita mtu mwimbaji kutoka nje wakamlipa, lakini wewe ambaye uko pale kanisa linakuona tu kwamba wewe ni mwenyeji, kwa hivyo watalipa wa nje lakini wewe hawawezi wakakulipa. Akawa anasema kwamba hatupati support kutoka kwa makanisa yetu. Labda unaweza ukazungumzia vipi swala hilo kwamba wewe unaonekana kuwa mtu wa kawaida, kanisa linalipa wa nje na wewe uko pale? Yeah, okay. Hapa kwa Kitale huwa nashiriki kanisa pale kwa acha niseme jina yake kwa sababu ni mchungaji nampenda sana. Kwa Pastor Raja bwana kongana na njawa pale Nyayo Market. Weekdays pale juu. Wakati mwingine ni uka Nairobi. But then most of the time ni uka Nairobi. So unapata Nairobi kuna church pia huwa nashiriki. Lakini sasa sisemi ya kwamba mchungaji anaweza kosa kukusaidia ama kukusupport, pia inategemea na church. Though kule kwetu kama kwa Pastor Raja kule nikitaka kuperform, kuninyima nafasi ni ngumu kwa sababu nakutaminwa pale pale na ndio hapo hapo. So nikiwaambia nikienda kuambia programmer nataka kuperform, hata ninyima nafasi. Na unless pengine kukuwe na challenges zingine tu ambao amesema leo pengine time ni kidogo anafanya vitu kama hizi, unakuta sasa utakuta kuna wale waimbaji sasa wakitaka kuperform sasa kukuwe sasa, lakini huwa hana hiyo, hana hizo. Na pia kwa muda ambao nimekaa pale, hata kama nikuita okay, sijaona sana kukitwa waimbaji nje wakiwachukua pale, kwa sababu mimi kitu ambacho ninajua kuhusu Pastor Raja, akipanga kurusenda hata kama ni kwenda tunaenda. Hata kuna wakati alikuwa anatuambia by the way, kama ni waimbaji tengenezeni masidi, nikienda kurusedi nje beba twende. Unaenda una perform, sasa unaona wanakupromote. Yeah. So kwa njia nyingine sisemi ya kwamba sasa zingine unaweza kuwa tu uko na chachi, lakini sasa zingine unaweza kuta pengine wale watu ambao wako pengine unapata kimamu. Alafu chachi pengine na mambo mengi. Lakini sasa unakuta mchungaji mwenyewe hana shida ya kukusupport. Yeah.
Okay. Kwa hivyo wasia ni kwamba tuweze kwa support anavyosema kwamba wanaweza wakaenda kuimba mahali, lakini mchungaji anakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kama ni support mnakuwa nayo. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kwa support hao waimbaji, manake pia wao wanafanya kazi nzuri. Kuna mengi na zaidi ambayo tumeweza kuangazia na tutakuwa tunaangazia. Labda ungependa tucheze kibao kipi kwa sasa ambacho ungependa watazamaji waweze kukiona au kukitazama kwa sasa, na labda kibao hicho ilikuwa aje au kilikuja namna gani? Nina kwa sasa hivi nina vibao vitatu pale YouTube hawakujua nitume Bwana na Washindi. Na ndio hawakujua ni kidogo, kuna viewers ambao wameiona ambao ni wengi kidogo kushinda nitume Bwana. Hawakujua nilipata wakati ambapo hawakujua nilipata tu kulingana na challenges za maisha zenye nimepitia. By the way, niliandika hiyo wimbo wakati ambapo nilikuwa kidogo watu wamenipitishia hali zingine na ikakuja tu nikiwa nimekaa hivi. Yaani nikaimba tu kwa njia ambayo ilikuwa inakuja tu kwa njia ambayo kama ninaambia mtu message. Siku moja mtu hataamini Mungu amenitendea kwa sababu ya kile ambacho ananifanyia, kwa sababu ama kwa jinsi ambavyo vile watu wananifanyia. So ikakuwa hivyo tu na nikai create kama message, na Mungu akanisaidia sana kwa sababu kupitia hiyo pia nikai kwa maombi tu. Nyimbo zangu sana sana nikiziandika huwa nahusisha maombi sana, na unakuta na Biblia. So unakuta Mungu anakuletea kwa njia tofauti. Unaweza keti hivi ukapewa nyimbo. Unaweza kuwa uko unatembea ukapewa nyimbo. Unaweza lala ukaletewa nyimbo. So nyimbo zangu hata hiyo nitume Bwana niliandika tu wakati ambapo nilikuwa kwa maombi, hivyo ikakuja hivyo. Okay. Kibao hawakujua ndicho ambacho kinaingia mitamboni. Tukirejea basi tutakuwa tunaendelea kuzungumza naye, manake kuna mengi ambayo tungependa kuweza kujua. Kuna waimbaji wengi ambao ndio wanaibukia, wanatarajia kwamba wakiingia leo waweze kufika viwango ambavyo labda Sylvia ameweza kufika. Kuna wale ambao wanaimba kwa sababu ya fedha, wakiona kwamba hawapati chochote kutokana na uimbaji, basi wanaacha kuweza kumwimbia Bwana, wanabadilisha. Ni mengi na zaidi ambayo tutakuwa tunazungumza tu, lakini baada ya kuweza kupata kibao hiki, kwa hivyo moja kwa moja tutakuwa tunakipata kibao hiki, alafu tutakuwa tunarejea kuendelea na mazungumzo. Kumbuka ni Gospel Focus, mimi ni Ivan Boroy. Alianza na kuna
karibu sana na karibu tena kwenye kipindi Gospel Focus. Baada ya kuweza kupata kibao hicho, basi tunarejea kuweza kuendelea kuzungumza naye mgeni wetu siku ya leo, ambaye amekuwa anatupasha mengi na zaidi kuhusiana na safari yake ya uimbaji. Na nataka tuweze kuingia katika swala hili, ambapo kuna waimbaji wengi wanaingia katika uimbaji na nia ya kuweza kupata pesa. Labda ni kipi ambacho wanastahili kuweza kuzingatia kwamba unapoingia katika uimbaji, jambo gani linastahili kuweza kuwa la kwanza? Uimbaji kama ni huu wa gospel, ni vizuri wakati ambapo unaimba gospel ukuwa unamaanisha na ukuwa umeweka Mungu mbele sana. Usiimbe tu kwa sababu unataka kuimba ama kupata pesa. Wacha Mungu awe ndani mwako. Na sasa ukiimba katika ile njia ya kupata pesa, utakuwa disappointed sana. So utapata kurudi nyuma, inakuwa rahisi. Lakini ukiimba kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani mwako, na ni huduma, na unajua unafanyia Mungu huduma, na unafanya kazi ya Mungu, hawezi choka. Kwa sababu unajua Mungu atakuja wakati wake kupitia hiyo huduma, na atakubariki tu kwa hiyo huduma kwa wakati wake. Kuna swala ambalo pia limekuwa kwa sana, ambalo limekuwa likisumbua ibaji wengi, na wengi walikuwa nasema kwamba pia sisi kwa sisi hatuelewani, kwamba unapata muimbaji anakuwa mgumu hata kukuambia kwamba kuna mkutano mahali tunaweza enda. Kuna muimbaji anaweza akashindwa akiona labda wimbo wako uko sawa, ananyamaza tu, anasema wacha yule ajifanye anajua kuimba, hawezi akakurekebisha kwa njia ambayo ni nzuri. Labda swala hilo pia unaweza ukachangia namna gani? Kuna wale ambao haswa, kuna wale ambao wakati ambapo uko na hii talent unaimba, anaona nyimbo zako ni nzuri, anaona una kipawa, anajua pengine akikuwa na wewe ataonekana yeye hafanyi kitu kizuri. Kweli. So unapata kuinua inakuwa ngumu, kusupport inakuwa ngumu, kukutia moyo inakuwa ngumu. Sasa anaamua tu kukuacha ubaki huko nyuma. Sasa si jambo rahisi kwa wale ambao pengine wanalikuwa, anaona pengine anaita mtu amsaidie, na ni msanii mkubwa, anaita anamuita amsaidie pengine ku support kazi yake, pengine ni upcoming artist, inakuwa challenging sana. Kuna hawa wasanii ambao wameinuka, saa zingine unaweza muita na kukuitisha pesa. Akikuitisha pesa, na si makosa yeye kukuitisha, sisemi ni makosa, lakini atakuitisha ukimuita tu, unless tu akuwa amenenewa na Mungu tu, Mungu akuwa amemguza. Actually, ukimuita kweli neema yako, ikubalie tu akuje. Lakini most of them, atakuitisha pesa. Akikuitisha pesa, hauna hiyo pesa. Kwa sababu wewe kama umeshindwa kurekodi wimbo moja, kutoa wimbo moja studio, kumaanisha hauna pesa kabisa. Kweli. Sasa wakati unamuita usi expect atakuja bure. Ni ngumu sana, ata demand pesa. Akidemand pesa hauna. Sasa kama hauna hawezi kuja. Na si makosa yake, na si makosa yako. Ni hivyo ndio vile kuko. Yeah. So kuna kuanga hivyo tu. Okay. Anasema kwamba makosa si ya yule ambaye unamwalika, makosa sio lako. Lakini anasema hivyo ndivyo kulivyo. Manake wengi wanataka pia wakija aweze kupata kitu. Tulivyozungumza pale mwanzo, support inatokana na sisi kwa sisi. Kwa hivyo unapoita mtu pia sio vibaya, na si kwamba kuna tatizo lolote ambalo atakuwa ametenda. Na labda wewe ukiwa unataka kuitwa, ni wapi ambapo unaenda? Manake ni wengi tumekuwa nao hapa, wengine wana maoni tofauti. Anakuambia Ivan, mimi nitaenda kwa mkutano ambao unamsifu Mungu peke yake. Mwingine anakuambia mimi nitaenda kwa mkutano wote ule. Manake nikienda pale hata kama mahala ambapo sio Wakristo wako, lakini wao pia naweza nikaimba na nikabadilisha mawazo yao. Kwa hivyo mimi nitaenda. Labda swala hilo ni tata. Wewe kwa wewe, ni wapi ambapo unaweza enda kuperform? Ni wapi hauwezi enda kuperform, ama wewe una perform popote pale? Kwangu mimi kuperform kwa klabu siwezi. So kuperform kwa klabu kweli siwezi. Kwa sababu sasa kwa klabu huwezi expect hao watu wenye unaenda kuperform kwao. Hapo ni mahali panauzwa pombe. So hata kama hapo kuna mcha Mungu, pengine ni wewe tu, pengine tunaenda ni wewe ukunywa pombe pale. So ukienda, sisemi ya kwamba hao watu mimi sijui uhusiano wao na Mungu, lakini utajipata pengine wewe peke yako ndio haukunywi
pombe. Unaona? So na sasa mimi kwa kilabu siwezi enda. Lakini sio kwa ubaya mimi kwangu. Kwa kilabu siwezi enda. Juu hata kwa kilabu siwezi fanya kazi. Sijawahi fanya kazi kwa kilabu na siwezi. Hiyo ni kulingana na mimi na imani yangu. So lakini ukiniita hizi mikutano zingine za kuperform mahali penye pombe haihusiki nini nite tu. Mungu wako nitakuja. Unajua wengi walikuwa wanasema pale katika kilabuni ndio wanalipa vizuri. Mtu anakuita katika mkutano wake kanisani pale lakini hawalipi vizuri. Yeah, kuna hizo challenges sana. Unapata sasa mtu anakuita kwa kanisa yake anakuambia anakuuliza uta nataka nikuite uperform kwa crusade ama mahali fulani. Unasema sawa. Mnaelewana hata haumfanyii pesa nyingi lakini unakuta sasa nataka kuvurutia chini zaidi. Unaona? So unakuta sasa hiyo hizo challenges ziko. Wakati anakuvurutia chini zaidi sasa anaona yani wanakuanga na hizo issue sana hao watu wa kanisa wenyewe wanakualika. Na sasa wakati mwingine unakuta nimeshaiona wanamuziki wengi marafiki zangu. Wanaenda mahali kuperform wameitwa kwa makanisa. Kwa makurusets, kubwa kubwa tu, unakuta mwingine anaambiwa, anasema siku lipwa. Atu wanasema bwana akubariki. Siku, walielewana akienda vizuri, atalipwa. Akifika huko akisha perform show ikiisha, alipwi. Unaona? Na sasa wazi lazimi, sasa utafanya nini? Ujalipwa. Na ushaimba. Na umeshaimba, umemaliza show, unakuta hizo siku za kurusets. Zimeisha. So actually unajua kilabu unajua hii maisha pia kulingana tu na dunia. Utaona wale watu pia si waokovu ndio utakuta pia maisha yao unaona ni kama iko vizuri kidogo kushinda hao wenye wameokoka. So obviously ukiitwa tu kilabu utalipwa tu vizuri kwa sababu huko ni mali penye unakuta pesa iko kwa wingi. Lakini sasa nia yako ya kuimba ni gani? Okay, ni vizuri watu sema ninaweza badilisha mioyo ya watu kule kwa kilabu, lakini sasa unakuta watu wengi si kubadilisha mioyo ni kwenda kwa sababu ya pesa. So, uhusiano wako na Mungu ni gani? Mungu amekuruhusu uende uperform kwa kilabu ama unaenda kwa sababu ni pesa hauna? Unaona? So, ukijikwashoni hivyo na ujue Mungu anataka uwe kwa position gani itakusaidia. Okay. Yeah. Ushauri mzuri sana so kwa waimbaji wenzetu. Manake pia mimi ni kwa ya master. Kwa hivyo kwa uimbaji wenzetu ni vizuri sana. Ujioji, ujiulize ni kipi kinakupeleka pale. Kama ni fedha, basi ujue kwamba itakuwa sio vizuri. Nataka uzungumzie kwa haraka manake naangalia muda wangu na kwenda sana. Mwelekezi, ananiambia tumesalia na muda mchache. Swala la piracy. Unaweza ukagusia vipi kwa kifupi, alafu tuweze kumalizia malizia. Pirates ziko na zimeumiza nyimbo za wasanii wengi by the way. Hata hawa maseleb kuna wale kabisa wameumia kwa sababu ya hiyo pirates. Lakini sasa unapata pirates ziko lakini sasa kuiavoid ndio inakuanga ngumu. Unaona? Kwa sababu huwezi sema utapata tu nyimbo yako iko inachezwa huko. Utapita tu kwa street utapata iko inachezwa, inauzwa nini. So utajua vile vile iliwafikia. Na sasa utaenda ukitafuta kila mmoja ukimshika. Unaona? Ama ukimletea. Sasa ni kitu ambacho ndio si kizuri vile wasanii huumia kupitia pale, lakini sasa kuiavoid inakuwa ngumu sana. Okay. Tukimalizia, kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani? Ukienda pale Facebook utanipata naitwa Valencia Sylvia. Valencia V A L E N C I A. Sylvia ni S Y L V I A. Music. Valencia Sylvia Music. Ya music ya M U S I K utanipata pale, like page yangu. Nitumie message kama uko na jambo. Na pia ukienda ukitaka nyimbo zangu kwa kama kuzidownload uzisikize kwa simu, kwa unazisikiza kwa nyumba, kwa gari, wapi, utazipata, utaenda pale kwa mdundo.com kwa hiyo app. Andika tu Valencia Sylvia, itakuletea aka Sylvia Nanjala Wafula, alafu utaweza download hizo song na utazisikiza pia utakuwa nazo. Ukitaka video, hizo ni MP3 zinyazina video. Ukitaka video utaweza download kwa YouTube.
Enda pale YouTube kuandika Valencia Sylvia, hawakujua ama nitume bwana itakuletea picha yangu na songs zangu tatu. Though naweza weka ingine very soon. So unaweza watch song yangu nisaidie kuwatch, na pia ukiwatch tafadhali nisaidie kusubscribe kwa hiyo channel yangu. Finya tu hapo kwenye umeandika subscribe. Alafu pia na utakuwa umenipromote na nitashukuru sana. Okay. Ujumbe wako wa mwisho tukimalizia kwa watazamaji, wapenzi wa nyimbo zako, ungependa kuambia nini? Ningependa niwaambie asanteni kwa wale ambao pia wananitia moyo. Hata kimaongezi kinini. Na asanteni sana kwa wale ambao wanaona ni kama ninafanya kitu ambayo pia ni kizuri. Na pia kwa wale ambao wanaendelea kusikiza nyimbo zangu, kwa wale ambao wananisupport kwa kudownload, kwa kufanya nini, pia ninashukuru. Na pia asanteni kwa kunitazama siku ya leo, na yule ambaye angependa sijui kunisupport ama kuniongeza taka ni perform mahali, kunita kwa kurse, seminar, church, nini. Pia ninaweza kupatia namba zangu, naweza nipigia. Unipigie, usimtumie message, kwa sababu kinitumia message nitaiangalia tu. Na ni sikwangi mwepesi wa kujibu jibu, yani si kuchat chat si mazoea yangu sana. So ni vizuri ukinipigia tukiongea, inakuwa ni kitu inaeleweka. Okay. So nitaachilia namba zangu, pia utanipigia, na pia ukitaka kunisupport kwa njia yote ile maybe chenye uko nacho, pia unaweza nisupport tu nayo. Okay. Yeah. Penzi mtazamaji anavyosema, ukiwa unahitaji kuweza kuzungumza naye, nambari yake iko pale kwenye runinga pale chini, unaweza kuzungumza naye na itakuwa vizuri. Kwa hivyo nasema asante sana Valencia, Mungu akubariki sana, na tunakualika wakati mwingine uje uweze kusemezana nasi. Okay. Asante. Asante mpenzi mtazamaji, nasema asante sana. Majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tutakuwa tunakutana tena kwenye kipindi kijacho, ikiwa ni kipindi Gospel Focus. Kutoka kwangu Ivan Vodoi, sina la ziada. Bye bye for now.